Tulifungua port, watu wanasema port ya nini, port ya kufanya nini? Hiyo port peke yake ikifunguka, sio wananchi wa Lamu peke yake watafaidika, wananchi wa Tana River wako hapo, wananchi wa Kilifi bado pia watatumia, hata hawa wa Mombasa jameni ndio watakuja kuwafundisha njia ya kuoperate port. Wananchi wa Garissa na sehemu hizo zote mpaka tufike upande ya Marsabit na Turkana. Safari ya kuja pwani ifupishwe na barabara tutaifungua, na hivi karibuni ya kutoka Lamu kuelekea Tana River kupita mpaka tufike Garissa, tuungane na ile barabara nyingine ya kwenda mpaka Moyale kuingia Ethiopia, na ndio biashara iweze kukua. Na biashara hiyo ikikua ni kazi kwa vijana wetu, ni utajiri kwa wananchi wetu. And that way we open up the country evenly. Kwa hivyo kwa wale ambao wanataka kuendelea kupiga nduru wapige. Sisi tuko kazini mpaka dakika ya mwisho, na haja yetu sisi ni kuhakikisha ya kwamba taifa la Kenya litakuwa nzuri zaidi kuliko wakati tulikuwa hapo. Na wale atakuja na hawa waendelee wasukume gurudumu na wafikishe lengo lingine. Hii mambo ya matusi kila siku, sijui mimi ni hii haitakusaidia. Kazi na jasho ndio inakusaidia jameni.